katiba under article 37 ya wapa haki ninyi kufanya maandamano na ninyi kulalamika kama mnaumia. Viongozi wa mrengo wa Azimio hii leo wameutetea uhuru wa Wakenya kufanya maandamano. Hiyo ni haki yenu ya kikatiba. Haitegemei ukarimu wa Ruto ama ukarimu wa mtu anaitwa Kome. Wakiongozwa na EUGENE WAMALWA, viongozi hawa wa mrengo wa Azimio wanasisitiza kuwa katiba imewapa Wakenya uhuru wa kufanya maandamano. Mtuombee pia. Sababu sasa tuko ile phase ya mazungumzo. EUGENE WAMALWA vile vile amewataka Wakenya kuiombea timu ya mrengo wa Azimio inayoshiriki kwenye mazungumzo na viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza. Kuanzia Jumatatu tuko Bomas. Bunge inaenda kuidhinisha hiyo kamati yetu. Tunaomba mtuombee tupate suluhu kwa shida ambazo zinawakumba hapa Ukambani. EUGENE WAMALWA vile vile amewataka Wakenya kumuombea Rais William Ruto. Muombee William Ruto asiwe na moyo mgumu kama wa Pharao. Sawa sawa. Kulingana na kiongozi huyu wa mrengo wa Azimio EUGENE WAMALWA, Rais William Ruto ana roho gumu kama Pharao. Sababu nimeanza kuona dalili. Jana tumesikia kwamba wameanza kulegeza msimamo wao kwa mambo ya subsidy ya fuel.